Swami hapala ya nicha ya sheifuga Masi unelala rukun sulawa uda Masi unelala rukun Sulawa huda, rukun sulawa huda. Ata yesha hula, yeka tendo hula. Hama shirungi wa shiba, oha hongami mfala. Mami yosibilina, silava asa wachala, saharu kazi chafuba. Oha honga mimusala, mami yosibilina, silava asa wachala, saharu kazi chafuba. Oransi wa chulwa kausi hauti debe Oransi wa chulwa kausi hauti debe kausi hauti debe Washiti hala, sika echa wala, wala wo wili chanyamba. Oha hongami mswala, hongami yosibina, sila vasa wachala, zaharu kazi chafuba. Wale wala
we wala we te wa u sahiba o ha ho gami bu sala wa hi ti ba sila ma sa wa sala sa wa o ka si ja Découvrez le conte pour toutes les entreprises. Kwezi watukufu, wazade, wababa, wamayatu, wana, libea, wananya. Assalamu alaikum wa ta'ala wa barakatuhu. Watukufu kwezi raharva wakati wa mbwana. Mbwana zili wamba. On sait pas car ce jour en bas il combat mbani atso gagné halhude wa haki halhude adziru mwamba wa mtahar wa haki ne kasar wa haki falmur dunia mwezi mwa sirona harwe zifuba zatu Karisi na nzia yonti itoko yoti. Ya wasuka mbaneri dzame. Wallahi tawallahi. Rumdzami ya mwezi mungu. Karisi na nzia. Nekarsona mbarzama le menguni. Bekaradzama kiyama. Na kiyama. Hohode vano kweli ya keti. Hohode vano kweli ya keti. Yode mana wananyo mbwana zinirizwa na ukwezi. Rili wambara harwa tashawushi tampaka liu ini vani. Kula moja mengonu masi. Asiele wana uyenyesa mba wami denilu na ihaki. Rua chef. Kila moja mengonu wasi, asudziele zamba, labda waede mwenza haki. Izo arongo labda waede mwenza ankli, waede mwenza hikma. On sepa, waede mwenza hikma. Be, izimbana zinirizu wanao, wallahi tawallahi, billahi wa rasuli. Rangule menguni vani, ataki yama, izimbwana zini, rtowona na wenye sewa, deni mnafiki, deni dakaharwa faida zahe, deni dakaharwa faida za nafsia, deni, vabuwa mtuka suyelewe, amba riswana mbwana, niswafanya wanyangu kaltezini. Babo de kawa mbabo tipara la abadan watukufu
watukufu. Nsumla bia na umoja mwenye urumba. Nisumla bia na mwenye urumba. B. Wananya waelewa wamba kalazimura wasuli harwezi voti zini. Nsumla bia na mwenye urumba. B. Wananya warungu wamba karsenda harwezi voti zini. On va perdre ce combat. Le moment qu'on est en train de gagner le bataille, c'est le moment que tout le monde veut montrer la capacité qu'ils sont dans la tête, qui sont là-dedans. Le moment qu'on va aller se battre, c'est le moment qu'il y a des gens qui sont comme ça, qui fait comme ça. Wallahi ta wallahi. Ama wantu wawo wawapieji harwezi tuwa zao. Ama wantu wawo wawalio maguguru. Ama wantu wawo wawatezu wawo. Mraha. Neka waji. Wantu wawo wawatezu wawo mraha. Neka waji. Iyo de imana wananya watukufu. Abegamu ambia nuobani. Amba usto arabu wa Komori pia riuono. Unde wakati raona usto arabu wa Komori. Wakati wanya uenra umbiyo. Na izibiozo uenra unazo. Mwezi mungu aja saidia umma pia. Wode wakati wa Komori. Ya lazima. Waenye samba wawu wazuzi rana mwezi mungu. Unde wakati kula wa imzia ya ukombozi. Iliyo. Unde wakati kula mzia ya wana. Iliyo. Unde wakati. Ishanjma iliyo. Basi wawananya. Yelua. Tipara wananya wa maori. Mwezi mungu watu wabarikishi. Wanambia mba abega uono wa Komori wani. Usona tuwabia zanyu wanyu wa Komori. Umanadama msonga niwo. Na mulinde tameso 2024. Azala renge yezio haunafasi. Mje muhimamba maore Komori. Mtoyelewa. Wakati ya lazimu montre dunia. Wakati ya lazimu hime. Mujaibu nguvu zanyu zwa swili. Zo makozu wana pia taleo. Basi msona wanadamu wa sumrenga ni mori. Zi wantuka mnazitwa. Dede nido mwaparoki ya dunia nvani. Wenre wa zimbi zamba kawasenda harwa voti. Wawu wananya wa maore. Wanambia mabega. Wasi ubenzani. Wasumbenzani. Lewoo. Nekatidwa maore pia ratobenza Komori ila harwa tambu. Be wasi ratobenza Komori ila harwa tambu. Wawa nanyawa maore. Raparana mamuzu befse. Wenza ankli na hikma. Yelua. Wenza ankli na hikma. Warungwa mameso msijozia. Mje muhime mrungwa made mfaransa da mwangamizani. Meso msi Josia kamsenda rwezi vote mrongwamba azali mfaransa da zwamba. Koma sa sfe wananya wenza ankili wa Komori izi ankili zao zisidungu shiamana wa wantua wiyamba mpaka do wantua uduadungwa. Wama begat sahari wambana zini.
Wallahi taparo zohima kinyume na mtu wa siasa. Atoka uyonsi. Taparo zohima na mtu. Memsi tumjuamba mtu ula na toabia. Bewami kusudia ngurumtowe asumani. Rimtowe asumani. Na ikabwa wanadamu. Waelewa wamba asumani sawa sawa na wanadamu pia. Au na wangazija pia. Wamitisibabu. Mana nisijue istuabia za asumani. Na babu wananya na mgalie watukufu. Wananya na mtiezi jemu watukufu be video isinyali watujuru. Wananya wa wanao ambarswenda arwezi voti. Tawaye nyesa wamba voti za rengwa gabo. Ba mwahe wa mtu mwana tijine vewa wa alibongo darenga. Memsi denevewa alibongo. Memsi denevewa alibongo darenga. Bewa tukufu. Na mwangalie zimali zarengwa harwa ilida gola alibongo. Na mwangalie korepsio ya mtumshe wa alibongo na umana wa alibongo wa kwaifanya. Na mwangalie zimali zile pia zalawa. Memsi nevewahe, dene ika ayelewa mbasija harwa haki. Morde hala andrisa mali zile pia ziramase wao. Babo yo kabwa stambu. Yo kabwa stambu. Na babo kula heli bewa Gabon. Wengine hao wapara. Wantu wa siasa. Ne warumwamba kawapara. Mana alibongwa lawa. Wao tido wapara yezi. Wantu wa siasa watuka namna iyo. Be ya maranya ya Gabon. Wao wajibiwa, mana muhimu wa wahandra, wakotade alibongo alawe. Kinyume na wananyatuani, wajawari wasuana na sistemu. Wao rika wasuana na diktatwiri, be wasuana na sistemu. Yani sela vediri, azalato jua bakitu banata, wao wasuana na sistemu. La ujeli za uwasa hau za kokiri, babu wazala tojua bakita ile turjaona. Iyo deema na wananya watukufu. Wamikula na ikabani. Nobo shele ya marahaba, wananya wa wanaizimbana Faransa. Wamabiga. Wala, kabwasi mtu atosputu arungowe, amba bega parodzomi ya tu telefoni. Wamuabo shele ya marahaba izi hazao wasifanyao. Wamuabo shele ya marahaba i opposition. Na uhima bani na hiwana tisi mordo ananyangu. Ambarsuwana na azali na wawu wasatake wantua opposition. Abega kasina mna iyo. Mana itini. Nisiju ambajabu kana wawali owayi. Beka wasi wayi rahana sumanu azali. Nartoe shindu ya pewi ini rabuzi. Yelewa watukufu. Naritowe rabuzi. Imizi. Voa katuone karjohanywa. Umiri. Umiri uto watu imizi ya hilawa. Vani leo kalter tambia utajende lukumanda komtin zazali. Na begato aturunga mba bani rukomase. Rukomase bole bole. Lewo yini wahanori liyo. Lewo wahanora indatara waswili. Wanuka msumjua asumani unu. Mono msaidie hala liyo mkunrudo. Ule deja kasurongo watena hoho. Wahikana azali ho tumambia na mamtala goho de madama da bolero. Na mwangale madama da bolero na mna imimba iliyo. Maana waya shino korompi. Ihanyo ya msaidie. Iyo isai shinriha. Yelewa. Donku wananya watukufu. Wananya wa wanambia mbabega. Vani kweli
wanyu. Wanyu. Kamla wamba bale rijertangani hena wanyu. Wanyu musijita shia haira wa musijita shia maundo. Na mrongo yesu afitongo ya nyu wanyu muita huwa kumori. Na mrongo yesu afitongo ya huwa kumori. Beka sumu yele wani. Karisimu yele wani. Yelewa. Wasuwa katiraka bani. Rakojo wa mayatu. Makokotu wa konwa no karbenze. Wakasi kitongo. Yelewa. Wakasi kitongo moja. Bas. Karbenze karbenze bas. Basuwa nyo akomori. Leo rahimo mkiani. Risikia wantu amba kawasena arwa ezivoti. Wahibuza. Wasurongo amba kawasaha kudeta. Kawasaha. Wantu enda arwa voti. Mwaikensi mahirongo wade mfaransa tu. Inkondro yanyu, de mfaransa na mfanyaniyo, de Arab Saudite, de katha, wanyu, izifikra zanyu, ikailazimu mumpulise de mtu unu, arenga izifikra za mfaransa rabuzi. Na ikakweli mfaransa hawapewu na wanyu. Bunguza bunguza uhu, ivolimu yotu sike tata huu. Donc wananya wanyu na mrongo wetu ngwe anyu muitsa hawo de munura himona rsumona ni tu vraiment ya lewa tahata bana babo kweli wana haki abega wantu asijua pia voti zi jiro harwa iz Afrika amba woka widzi na maondo be kabwa paro dzohima wantu wa kabwa paro dzohima wantu. Halu huwa anyu komori, wanyude wenzankili mlo dunia rana, dunia pia. Mweparukia habinti itini. Memu ina wizi. Jeje wa voti. Mweparukia nsi itini ya abandone. Walisha shesvida makawasenra. Insiyo mweparujoiki ya habi. Wanchu pia asijua. Amba izinsi za Afriki wenginazo pia. Izo votisiko vao za wizi. Mara wa wakati. Ma prezida wao juonia wizi. Na wao juotolwa. Wao juofanya wizi. Wao prepare. Ne wao juolawa. Hasibabu dezi voti. Wanua komori. Mustaentini. Bani meso mjokensa mamtade maori. Kamsi jita hizi nafsi zanyu. Rabuzi. Meso mjohima. Mwanadamu amu. Zwaisha niwo, amvulumu niwo, ahimalu ashadu, minal katli. Meso msijo ima mrongwe de wasi, muanie de hatu hunu. Ha? Siwambia wananya alamba vrema kwa ilu mna haki. Warami amba bega wasuka harwa izirezo zili. Rapi harwa izirezo, sinunga izirezo. Risisikiti haswafi. Mana kwa ilu shtu irongo wawo, yao rituba wananya, waliamba wao kweli ihadisini warumamba kweli wasi karielu ananasambi mana harwa siasa uo wae aritia mpumu tena wasu ubangatana na wai be wantu walio komorvabo wantu wao sirtu wantu harama kawasena harwa izivoti yode dalili ya lazimu itowe amba kweli wao kawasu. Mengonu kwa zidalili zito amba kweli wantu wao kawasibenza. Wanambia amba beka fulshia. Kula zina la mtu airua prizonye. Prizonye ama ahika prizonye. Duwazahe zaharazmi yao. Nahika afungwa hahalali. Nahika kafungwa hahalali. Be harwa izinti za Afriki. Tide izinti za wazungu. Tide Europa wala tide maoksidanto. Mana maoksidanto ifungwa balo fungwa. Ure mwama hakumi mema kruan lawa be balo fungwa. Be wantu walu harwa iziba zopia wafungwa. Kabwasi mtrasubuto babu. Arongoe badineka lobu izi. Lo uo asilibwa hau izi. Asubuto arongoe mbabali wantu wa senari wa voti. Usijavoti, wantua sende.
Mana wasuyelo amba kula heli. Isukwe zivoti. Na wawo watokato arwa adunga. Mwezi mngu kurtole mchunu. Hai mwalatu mwezi mngu kurtole mchunu ralawa bani. Kurtolea. Basi msikia. Wawo wananyara parana. Na namna ilo amba wanoto watukufu. Warungu amba wallahi la anvim. Kwelibwa na maharungu amba izitwa zanyu ziforoha. Tuwabi haki. Kweli zitwa zanyu ziforoha. Voti na hika za uizi, na hika za urabo, na hika wantrude watuali yao, namna wendu wanaona uizi huo. Namna wendu wanaona uizi huo. Wasi unersi juu amba, izoti voti komori. Be, izilaana zatu, risuare made wantru amba kawasenra. Na wasiru sumlinda nmesu wantu kawasena arwa izvoti, wajwar kabili maure hunu amba wana maure yao. Mrongo wa kweli tiu. Mrongo wa kweli tiu. Naam. Aham tukufu. Alhamdulillah mwana yangu mtukufu. Tadini hai. Kini mwana. Kanape. Basi kwa ngalia zumu tukufu. Mrenge tu zile. Haa, titanu ya tunamumba zumba. Ode mayangu be. Basi mrenge zile. Be mana. Majendo wa nimeka lbizangu. Aha. Zardo. Zabelo zika mensu. Si. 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 Nisles no bale. Nile bale. Mortitili. Kongale ko. Eh. Tami wa tukufu nsuwa swili. Tami. Ubi blanc au 160 euros mtukufu eh nawo mzuri safi donc wananya mtukufu wananya watukufu na rike hashiri. Yelewa? Izimbwa na zini. Zini sirpata maibu. Tarsibira upatua maibu. Wallahi ta wallahi. Yelewa? Yelewa? Warunga manamumlisha zalibabu. Tam meso azalat asumu kantra ni minruhu. Raila wa 2024-25 momo, mje muhime mrongo amba bale, mwahivu ima mwane dena ima uri. Mje muhime mamsa mwane dena ima uri. Yelua, wanyu wanadamu mze, kamshuelewa, izitambu za umanadamu na mwanye sanuzu. Yelua, kula wahano wa utante, lazima mtanti. Mwanadamu kajime nyele haki yake.
Mwanadamu kajimenyele haki yake. Na wasineka karenda rwa voti. Babori jimenyezi haki zatu. Rimenye haki zatu. Rsreke abandu mwambieni. Na eka karenda rwa voti. Rimenye haki zatu. Yelewa. Wallahi tawallahi. Mwezi. Bani wananya wabu. Wananya walio bani. Amba uwa suyele watu. Amba Bani bolo borotu azalaba kitu wanata. Nesi kamba yezini. Isenanzuani. Awisi kamba yezini. Wamchoi ruosambira sakafa. Wallahi tawallahi. Billahi wa rasuli. Hey. Mzuzi. Mzuzi de ule alazimu afanye teka mane. Rilawe harwa istambu zini. Mkomori, mwenza maarifa, de wali nriluwa onezima krizahi, riwane nezima kriza sumani. Uwode mkomori mwenza maarifa, be tide uamba zimbiza. Tide uamba zimbiza, moparona mwanadamu apishu wa shahula hao, memsi ipiwa amba ile chini, ha? Ipiwa, shahula ipiwa na sosi kaltezini, Wamayatu hale hale hoho. Wako renga. De mwana pwata. Watukufuna mpartaje video beti saharwa nkondru na wantu wali wamba. Waswana na wami. Morde namna azala wana na wami. Basi mwana pwata ulepiwa. Wamayatu aswili. Habwa ili wamba wako rengeleze zinrolo zao. Waipia mwana pwata ule. Wako pia mwana rotu wafi. Wakotoa. Mwanarotu wa mwanro ule wa mtili ya baba wa renge ile ya baki wa holele ya maji ile de ya turjolao ile de ya turjolao basi wahiwona mwana udagonvale bupiwa mwanarotu ule bahatiliwa mwana mtukufu waldago wayosu waye uyelewa mba Lazima tujuru baba ale mwa wazuri. Na mvulishie watukufu mtuka senaru mwamba baba da azali. Na mvulishie historia uzuri mana wantua azali wani hatuari. Basi. Labda mrabani. Kabu. Basi malagoni. Utoshina upareda kwa mbabu wa mwana. Rangu bale kama mama lazima ajue stabia za umwana uli. Wamwana asendere marampa, asire marampa, asire marampa ta, enrengali ya mwana rotu wa baba ulapiwa. Enramli baba iroho, amli baba iroho, wana wawu wa babo, wana wawu wa zola komori. Babo, Ule mama, ahijuama mwana fulande nda hizama, waskurto jartafsiri. Erto jartafsiri. Ahijuama mwana fulande hizama nda imrenge ya baba, wejua kama mba umwana unu katoka feti. Umwana unu katoka mwema. Yelua, mwana mtukufu, waye memu bahatiluwa mwana roti, Waye elewa waye Nwa mwana majula para Ali ahimidia mungu Yelewa Babu wae para baba Baba ali wamba wae benza Mana wasira kuru wamba Wababatu Liraizo rakuru wamba Shahula ya baba yojiba Mana nchinda kuru wamba Shahula ya baba yojiba Bwa wakati baba wae tuluwa mwana roti ule Bale rijuwa mwana roti ule baba uchiluwa mwana roti. Babu waipara baba mwema. Baba mwema. Wae kajila. Kakolisha shtu ironkea. Wababa wema wa wahe ya komori. Babu msumambi anduwa nyuma shababi. Mujo hima wamba wababa wa komori pia. Wanyude mtoshina mbinge yezi. Derumambi ya novani. Waipara wababa wema.
wale woli shawana woli shankea mwanankea hi wawitina enda tabzibets na kamshuko wa baba wema wawo woli shamwanankea zo pierre zone malagon hatukia wahila bale woli shamwanankea ule asubuhi furaha na raha wallahi tawallahi furaha na raha yelwa mana uspara ureme mwanamke ule asubuhi baba asumlishiani ajamlisani wawe moja besu tumoja le wahil para amba baba da hulishialo mtu kaharwa furaha na raha mtu kaharwa furaha na raha babo wana wema wao wahea babu nedi wao kawa kwenda wafunukilia wafunukua wao warengea wa baba wana roti wana wema wa babu wa baba wema wao wa babu wa babu babu apeka katoka bani tasukuna kamorde wanyu wantu walio ambao wasielewa ambao wasuana na daula ya haki na wao wasirema wantu wabolari wabila harwa iziezi pia kamlishi wanyu beti wantu wabole wabila harwa iziezi zopia duwa hiba kamlishi wanyu bebo wantu wa jensu walo maskini na wawu wabila harwa iziezi zono wa ibuasi hibe kamlishi wanyu wama bega sisi na wanyu tasuku tusoka na wanyu mana tuono zozi wami tiwono za baba ngwa zifanya. Na za baba hewa delami azifanya. Iyo tafauti. Stojwa na hima vani mana yode erba maundo yani. Aru wantu wabolo wabira arwa iziezi pia vjana tamashababi vani. Wasipiha wantu. Rijata rudumbu harwa ajali ambaboro azalaba kitu babu. Nepsi je sambi babu. Nepsi je fulani babu. Babodo bwano rilio. Kamlishi. Kamlishi wanywa na mafikira wanywao. Kama soma tarehi. Musifikira mba kama soma tarehi. Wanyu de mtosho na mgao zentiyo. Mwai wasilba umwa gao hemoru antwa liu babu. Yelua. Iyo de imana kwezu wananya. Amba wasina ikarrengwa na mautungu. Wahikia wasime murama rakaribu na ushababi. Bekar chokubali wantu. Waja wasuana na azali. Kinyume waja wa yuana ali wa wababa tu wabirahar wa siyasa zobabu. Wahimu wasuana na wawu. Hei. Hei wanyu. Wanyika mvulia wanamo wanama urebanmo. Wanyika mwavulia mo. Wala msu wako zei. Ha? Imaorelo ilo na mwenge halini. Tile hale ya kana mwenge hale. Wakatu wa baba wakaibinga. Wengine hawa koshka na komori wa jaisoma. Na wawo shukua shukuria wa baba u. Woshukuria wa baba wabinga imaore yini. Babu mwezi mgu kachua ndresambeli jeji. Mwizi na irua mwizi. Volimu la zulumu na rirua volimu. Deka mtojua mwatangansa wa baba wa siyasa wa npia. Kutojua mtangansa baruani. Amba katojua abinga siye, abinga uprezida, abinga katha mana, wayaka haru wa siyasa. Na babo nsuwa mbia wa ntu wani. Mahususu wa ntu wajua wani. Amba u kawasie li wanamna wapere wawo. Kawasie li wanamna wapere wawo. Bejelu wakojua helu wapere wawo. Ankiliza uzatofanya hazi. Yelua. Jeli halu wakonjua hale bulo wantubaba wapere yao. Ankiliza uzatofanya hazi. Kamuji. Kajika onro. Wanyuka msijua mba shtuzin pia zendo bani. Wantro pia. Wauka wasu sambida tahanga midziwa na ipartijua. Wanyuka mjua shtongoso. Ankiliza nkweli katifanya hazi.
Wawali okaya opposition babu. Na opia wakaltezu. Yelewa. Wanyuka msona mbarazi datu wankasila kwa tena. Bali chiha. Maondo ya lawa. Rangu razdarungu wabana mba. No narailetana izi kweli. Msilagu wabane toko itoka. Butoka maondo. Wallahi ta wallahi. Mana razda elewa. Imipangweli yoban pia. Wanyu parti juwa. Ha? Meso mtomona tena. Hamidu Karhila a invitewa. Facebook FM endarungwa mba kasenda. Bewa o metri mahamdudo tso hao. Urungwa mba kusenda. Mana hisabu sifanywa mba metri mahamdu. Wawe. Na fahami. Wanyu antuwa juwa. Kaka mwenda. Babu e parti juwa yangami ziwa. Memu senda mbia. Yelua. Rsreki abandu mwambie nizikweli. Rike makleru mwambie nizikweli. Kwa nuka msifu entongo iwa nuwa ubani. Wallahi ta wallahi. Wawantu watu wa imaba nuwa msifu Dr. Shakuruta. Ai waiparama Dr. Shakuru harama kasenda. Watu wa imaba msifu bani. Wawantu makri. Makri. Wawantu wa suwana mwana zinha makri. Watukuka mchezi jemu, mwapartaje video, beo antuka wadhara uliwa. Vani wa sirahima bani, musi amini, istongoni zwa nao. Bebo wantu wa chifanyamba, waode ya lazimu wa rongowe komori. Waode ma ehe ehe. Waode katha. Nariwane raharwa mba narsuwana paka obu. Yelua, kamsona marsonu hana wajinga. Kamsona marsonu hana malaba. Rana azaliwai wai. Ataribi. Risonu hana malaba. Wallahi ta wallahi bersonu hana malaba. Yelua. Vani komori yotine Faransa. Wala tine Europa. Wode mwende linrao. Wende mwamjilieni. Azalam kubalieni. Babu wa mamafanye vote za haki. Basine kaka mkubaliani turini. 2029 mwambula mba atom kubaliani tena. 2029 tena. De atom kubaliani wafanye vote za haki. Manaka msina tanzia yomtoa. Wamabega msona izikweli. Na ikler. Yeloa. Monsena malinda tseta 2029 fu. Azala tokubali 2029 ke vote zaki. Tena. Babu ka 2029 fu kafanya zaki babu msizimbi za babu. Msende zimbi za babu. Na riele zana wasto arabu wa komori. Wasto arabu wa komori na riele zana. Ma intelektueli ya komori. Wanyude ya kalazimu, wanchu ya kalazimu wa rumamba kawasena rwa voti, de wanchu wati itika wajishindi. Wanyude ya kalazimu hime, mwenye samba hiyo tinzia njema, na ruafikana rendre, de wanyuma intelektuelu wa komori, sena, de mwajama hima, mupiha wanchu wati itamba wasena rwa voti. Na mrambia wahano muli nrao azalaja mwambia ni vote za haki. Dehabi. Ha? Unude mwana wakati. Wallahi la ambi mwezi mungu arbelche zia bahati. Mwezi mungu arbelche zia bahata amba wako mori risi jojuta. Tarbiro ujuta. Mana bani mwezi mungu ujali ya mwenza shonga. Enrarenge presida wa inyo afrikeni. Mwezi mungu ujali ya istongo zinarwe afrik pia zibuzu. Vani ini mwa, ini chance de mwezi mungu arvai. Mwezi mungu arvai nse, wasuruwa naona azali. Mana azali, neka ibia. Ahibia. Kanaraha. Kaibia. Kanaraha. Yelua. Wallahi ta wallahi.
Hey! Unde wakati Mwenyezi Mungu arbelshezea inurulaini wa Komori ambarafikana jumla. Yelwa. Gabon kabavutwa ta mzinga umoja na Omar Bongo alawa. Memsi mjema zaheda renga. Bemwono mjema zaheda renge na mgali. Na mgali ya watukufu. Mana wasubi mai milenge pia. Memsi mjema zaheda arenga. Bena mgali ya nchongozini. Na mgali ya zimali pia za rengo udagonia Omar Bongo. Zini kasibelo wabandu wangina. Zini bongo wada kazirenga malizini pia. Mashallah. Marhaba santu. Na mgalie watukufu. Malizini. Zini pia zini. Na mgalie watukufu. Na mvulishie babu. Na mvulishie babu. Na mvulishie watukufu. Mwana mpabi. Mordezi. 390. Ewa. Difficile à justifier pour le détenteur. La signature du président de la République, vente de stupéfiants, spoliation du patrimoine de l'État, entre autres. Dans l'un des bureaux stratégiques du chargé de mission de la première dame Kim Woo, des cantines d'argent. Difficile à justifier pour le détenteur. Cette pièce avait été mise à disposition de la cellule financière et ils ont les clés du coffre. Ils entrent, ils font leur ce qu'ils ont à faire. Donc, vous n'êtes pas au courant du montant qu'ils manipulent. Le montant exact, je ne le connais pas. Vous savez quand même à quoi servait cet argent? À quoi servait cet argent, oui. Normalement, c'est le bureau attaché directement à la personne de la première dame. Comment justifiez-vous autant d'argent après? Comment voulez-vous que je justifie? Puisque je ne suis pas au courant qu'il en restait même. Le c'est chez vous, même si vous êtes au capital. Oui. Oui. Mais donc vous connaissez tout ce qui se trouve dans la maison en français. Je sais qu'il y a un coffre, je sais qu'il y a ce champ, je sais que c'était de l'argent, bien sûr. Yann Goulou, directeur de cabinet de Nordine Bongo Valentin, figure lui aussi au nombre des arrestations du jour. Avec en sa possession plus de 4 milliards de francs CFA, plusieurs biens matériels, immobiliers et des parkings, à couper le souffle. Oui, c'était retrouvé chez moi, oui. Quelle est l'origine de cela? C'est des fonds de campagne. Des fonds de campagne? Oui. Et combien? Je ne sais pas. Je ne sais pas s'ils ont dû compter, je ne sais pas. Une estimation? Je saurais vous dire. Je saurais vous dire, c'est des valises. Comme ça, je ne sais pas combien de valises contient, donc je ne peux pas vous dire. Je ne sais pas. Ça a été retrouvé dans quelle pièce? C'était dans le salon. Dans la pièce, au milieu. Est-ce que vous êtes banque pour justice? Vous êtes avec vous ou banque pour justice? Non, non. Enfin, je ne veux pas rentrer là. Si je vous contacte, c'est pas. Non. Non. Il faut dire que là. Le comité pour la transition et la restauration des institutions dit vouloir redonner au Gabon ses lettres de noblesse, restaurer la cohésion sociale et ramener l'espoir dans le pays tout en le construisant. La situation vraiment est catastrophique. C'est lamentable ce que nous voyons. C'est incroyable. Voyez-vous, ça dit que tellement que, avant de continuer, je vous demande de partager la vidéo, de mettre des cœurs et de mettre des j'aime. Il faut que le monde entier voit ça. Quand vous voyez certains dictateurs refusent de quitter le pouvoir avec leur clan, voilà ce qu'ils font. Pendant qu'au Gabon, il y a la pauvreté, il y a la misère, ce n'est pas des mallettes d'argent, ce ne sont pas des valises d'argent, mais c'est des cantines d'argent. C'est-à-dire qu'au moment où à Lambaréné, au moment où à Port-Gentil, au moment où à Libreville, partout, les Gabonais souffrent dans un pays riche, au moment où le Gabon a le pétrole. C'est une infime partie qui bouffe l'argent et qui se sert
comme sauvagement dans les caisses de l'État. Des voitures de luxe et tout. Mais c'est quand même grave, c'est quand même méchant et c'est criminel. Tout l'argent du Gabon qui doit être réparti entre les fils et les filles du Gabon équitablement. Voici Nourdine Bongo, le fils d'Ali Bongo. Lui qui dirigeait le pays de Gabon actuellement. Vous savez tous que Ali Bongo est malade. Il a fait une crise, n'est-ce pas, d'ADC. Et Ali Bongo n'a plus le contrôle de son corps, de son esprit et de son intellect. Donc c'est lui et sa mère qui falsifiaient toujours la signature du monsieur. Ali Bongo n'avait pas les capacités de pouvoir gérer. Ali Bongo était comme Bouteflika en Algérie, qui ne pouvait plus gérer, mais c'est son petit frère qui était à la mallette. C'est ce jeune homme-là qui dirigeait le Gabon. Regardez comment ce jeune homme a pillé le Gabon. Il y a des gens qui sont Amba Asumani, Ouaye Tsidandre Sao Yinsibe de Lukumani na Ambari, na Fatihu. Zini de msomo, Trongo de Uyo Uyo. Tumambia, rumambia na Amba Asumani, bale meyamu akore uongo wa koola. Na Trongo ya hebale de Uyo Uyo. Na mvulshi, wanuka mousta akudeta. Frères et sœurs, c'est le moment ici également de dire ces choses. Il ne faut pas chasser un Bongo pour mettre encore un Bongo au pouvoir. Le Gabon est en retard. 57 ans au pouvoir. Une seule famille. Pendant ce temps, les autres Gabonais tirent les diables par la queue. Mais le Gabon n'a pas été fabriqué, n'a pas été créé par Dieu pour, n'est-ce pas, pour être directement la chasse gardée, le précaré des Bongos. Il y a vraiment un problème. Regardez vous-même ce vol insolent, cette richesse insolente. Regardez vous-même. Des voitures, des 4x4 en un point fini, alignées, de toutes les couleurs, le rouge, les belges, les blanches, les bleus, toutes les couleurs. Des cantines d'argent, on met partout. Mais ça, c'est ce qu'ils ont découvert. Imaginez-vous chez ses maîtresses, les maîtresses et les copines. Mais il y a un problème. Mais ces personnes-là sont des criminels. Ce sont des criminels économiques. Et puis encore, ils sont poursuivis pour trafic de drogue. Et ils sont censés lutter contre la drogue. Les pigeons qui sont en prison, parce qu'on met en prison des innocents, voici ceux-mêmes qui sont, n'est-ce pas, au cœur, n'est-ce pas, des trafics de drogue au Gabon. Mais ces personnes-là ont des passeports diplomatiques, peuvent sortir dans tous les aéroports sans être contrôlés. Ils ont des valises diplomatiques. Un exemple, s'ils vont dans un pays, c'est le véhicule diplomatique qui vient les chercher. Et donc, les autorités de ce pays... Zini Zahijiri Gabon, Zini de Zahijiri Okomori. Zini deza asumana sanyo komori. Kabwasi tashki ya buza. Waina wana wahina mshewari. Ambari. Donkura imo mwambia nbani. Kamusa harenda harwa izivoti. Mujam skensa mba. Be famia hede ya renga. Memu famia hede ya renga be. Amgilia. Neka famia ambari. Ya azali be amgilia ambari dohanra. Amgilia na lukumani na fatuhu. Iyo baboru choferesheya. Malizini. Zini. Jeli Ali Bongo da Kababo zimalizini kazacho lawa. Mwono in ajali hijiro Gabon. Inde ajali hijiro Komori. Yeloa, inde ajali hijiro Komori. Yini de ajali hijiro Komori. Donku yole mana wananya. Ama na mtafadhali. Mlishe mafikra ya dingoni. Na kaka msena arwa voti. Na mrongwama msumsaidia azali. Au msursaidia. Wasrakuba la marsenda. Suala moja. Musijamu atingia arwa tongu ya rarubabu. Boka ekipumbili za bulu. Ekipu zoka mbili, yunfuwa muharaka mwardunga, babo mumsumsaidia azali, wallahi tawallahi, billahi wa rasuli. Risijara laba, risijara fanywa wajinga. Yelua, kula heli na mrongwama msirdunga tu, risukume tu ilgarim MC, nekarba hatisha rumtowa, babo raonsi. Ne wanyujo imamba karsena arwa voti. Wanyu msuwafanya den malaba. Msuwafanya den malaba. Msuwafanya den wajinga. Ha? Jeli wani Gabon kawakenda arwa izi voti.
Chongozinza tolawa. Namgalie ajali ini. Malizini pia oblige zregewa na Gabo. Yeloa, mana mamo fanya justification zanyu, musienye sata, wanyude mjwenye sao. Idunye mwelewe na mamna haki. Basina mwire tena Dr. Karihila. Mana wode mto mwirao. Abaki. Yeloa, wode abaki mto mwirao, na waya toruma makasenra, mana sijue zipla, wasir sijua ata zedi. Wasir sijua ata zedi. Rimambia nizo. Amba bohanchu walio vani. Harwa mrahon vani. Amba pindri sambule ha dunia bali. O watuwe bwazali haba krab zita paka. Wajua amba samba makabu. Leo bani watujua jwarambia amba sambia ukaburini. Sambia ukaburini. Izodu wajua rambia uzu. Lena tom keo sambi. Wanyo antu wajua ikai lazimbo jana. Ike kamwe dharau. Amba basir sumvulshi ya sambi. Risendra harwa izivoti. Muka, muke vale, mukia namna izitongo zile zaka. Watukufur sizi ya babu kwezi. C'est-à-dire les forces de l'ordre et de sécurité n'ont pas le droit de fouiller leurs véhicules parce qu'ils ont l'immunité par l'immunité diplomatique. Ces jeunes hommes-là, il y a un problème. Voici la face cachée de l'iceberg. Ils ne voulaient pas quitter le pouvoir depuis des décennies parce qu'ils ont passé leur temps à voler, à piller le Gabon. C'est comme si, allez-y voir dans les palais présidentiels en Afrique, c'est comme ça qu'ils ont découvert également chez Alpha Condé. Imaginez-vous en Côte d'Ivoire, imaginez-vous dans les palais présidentiels en Afrique. Parce que c'est des voleurs, c'est des prédateurs. Ils ont les diamants, ils les... Mais voilà pourquoi ils refusent de quitter le pouvoir et qu'ils veulent s'accrocher coûte que coûte. C'est-à-dire que même quand ils perdent le pouvoir, ils font tout possible pour pouvoir inverser, n'est-ce pas, les chiffres, n'est-ce pas, les résultats, afin, n'est-ce pas, de se maintenir au pouvoir. Voilà pourquoi ils sont toujours dans une conservation du pouvoir. Ils sont vraiment à tuer parce que eux, le pouvoir absolu. Voici ici les faits. Les faits, que l'argent ne met plus dans les valises. Ni dans les mallettes. Ils sont maintenant avec des cantines. Imaginez-vous s'ils n'ont pas des conteneurs d'argent. Ils ont même des conteneurs d'argent flanqués, planqués à quelque part. Alors que les Gabonais tirent déjà par la queue. C'est de la méchanceté. C'est de la cruauté. C'est de la criminalité. Ces personnes doivent subir la rigueur de la loi. La rigueur de la loi parce que le Gabon doit être nettoyé à tous les niveaux. Au niveau judiciaire, au niveau économique, au niveau politique. Parce que vraiment, il y a trop ces personnes-là. C'était une pègre, c'était un des gangsters qui était à la tête de ce beau pays. Mais le Gabon va retrouver, n'est-ce pas, sa splendeur d'attente. N'oubliez pas de mettre des j'aime, de mettre des cœurs et de partager la vidéo pour montrer à tous les Africains, au monde entier, et à certaines puissances étrangères. Voici les gouvernants que vous soutenez dans nos pays africains. Vous envoyez des aides publiques au développement. Voici comment c'est, voilà comment c'est détourné par des malfrats, par des voyous, par des délinquants, par des voleurs, par des prévaricateurs. Tumwambia namba woka skilu hana tena. Woka skilu hana tena baiti salama. Mwana hanyu wa heude, bolero da ske plus. Abiga sumwambia mskweli. Mwona mba msaidi yetu wana rende hamo rumzungu. Ha, hamkunrudo mora pa pandalao. Wananya karto kubali. Wallahi ta wallahi maikubali. Muharaya makarsena rwa voti. Iyo mkubali mtiki jukumalatu. Mutiki jukumalatu. Narende rabahatishe babo. Risenda rabahatishe. Yelua. Mono. Ajalia una kwe akojefabani. Nabanu umanahe baleda kapreparua jarengi. Wabwahi ta wabwahi. Kulaheli be Gabon. Wapua pa. Mem sim jema zaida arenga. Le wapua pa. Mwambilo mbane malizile pia zile za kolawa.
zile kazako lawa. Mali zile pia zile kazako lawa. La ujel kakare mwa kudeta, même si on doit se rendre en matini, zimali zile kazako lawa. Ha? Beti yo, mali zile pia bale zaparu wana bale, zile zisendele ya wa Gabon. Halu huba abo Gabon, apara victoire, oka apara victoire. Ye, zile mali nyengi wanyawe, zile mali nyengi zile, maguni ha maguni. Haha, Asumani kwelu una raha. Yode ntongo Asumani ifanyao. Mujohara yamba karsena arwa voti. Eyi. Na mtowe zidua. Mbio zanyo pia desambi. Kamsizie mbio zanyo pia. Wahano ba utante. Karsitante. Na mrongwa mamsizia kamsena arwa voti. Simwambia namba. Bientôt si hali hamidukari hila tuwe irua babu. Facebook FM wasifanya hazi yao. Wasifanya mhono hazu wao. Wasifanya hazi yao. Na wantua sarbi yao. Hmm. Kamsona mba alibongo surua hede azali. Kamsona mbane, pia. De Asumani, wom zima. Président africain, un jour nous tous, on va partir. Le peuple qu'on va manger aujourd'hui, ça devient problème. Le problème de l'Afrique, c'est pas les Blancs, c'est pas la France, c'est pas les Occidentaux, c'est l'Africain elle-même. C'est l'Africain, c'est nous-mêmes. Vous voulez rester au pouvoir à vie. S'il y a élection, vous voulez truquer, frauder, et ça devient problème. Tuer les innocents, qu'est-ce que vous voulez? Vanité de vanité. Rien n'est éternel. Tout ça va finir un jour. Tu vas partir un jour. Conscient. Partagez. Partagez pour que les présidents africains écoutent ça. Je n'ai que 30 ans ou bien 28 ans. Vous êtes vieux. C'est à vous de nous conseiller. Et c'est vous. Vous êtes en train de nous déconseiller. S'il y a élection, vous voulez truquer, vous voulez changer les constitutions pour rester au pouvoir. Tout ça, c'est à refaire. Tout ça, c'est à refaire. Vous voulez toujours, toujours et toujours. Restons en paix, en paix, en paix. Si on a voté, qu'est-ce que vous voulez? On se déwakati à la zimu. Je m'en ai celle d'Uniamba Azala à changer constitution. Wakati de Obi, kati de Ounou. Wakati mutsa hode uvi. Untsile wakati ya lazimu enyesa mazala saa abaki avi. Unde wakati wa wanyawi. Unde wakati ya kalazimu wasuwa jau. Mnamba karsenari wa voti. Wanyumbingi tongo nchini wanyu. Le président africain, un jour nous tous, on va partir. Le peuple qu'on va manger aujourd'hui, ça devient problème. Le problème de l'Afrique, c'est pas les Blancs, c'est pas la France, c'est pas les Occidentaux, c'est l'Africain elle-même. C'est l'Africain, c'est nous-mêmes. Vous voulez rester au pouvoir à vie. S'il y a élection, vous voulez truquer, frauder, et ça devient problème. Tuer les innocents, qu'est-ce que vous voulez? Vanité de vanité. Rien n'est éternel. Tout ça va finir un jour. Tu vas partir un jour. Conscient. Partagez. Partagez pour que les présidents africains écoutent ça. Je n'ai que 30 ans ou bien 28 ans. Vous êtes vieux. C'est à vous de nous conseiller. Et c'est vous. Vous êtes en train de nous déconseiller. S'il y a élection, vous voulez truquer, vous voulez changer les constitutions pour rester au pouvoir. Tout ça, c'est à refaire. Tout ça, c'est à refaire. Vous voulez toujours, toujours et toujours. Restons en paix, en paix, en paix. Si on a voté deux mandats, un mandat, deux mandats, c'est bon.
tu vas céder, tu vas donner ça à une autre personne. C'est la famille, on continue. Et puis c'est fini. Et puis c'est fini. C'est pas la France, c'est vous-même. Nous sommes conscients. C'est la différence entre les animaux et les hommes. Parce que Dieu nous a créés et nous a donné conscience. C'est ça. Hein? Vous voulez quoi? Changer la constitution chaque jour. Et s'il y a coup d'état, vous dites il y a coup d'état militaire. Le coup d'état peuplé, là, vous faites là. Le coup d'état du peuple. Constitutionnel, c'est le coup d'état du peuple. Vous avez fait coup d'état au peuple. Laissons-nous en paix. On va rester. C'est quelque chose de 2 minutes. Vous voulez laisser au pouvoir jusqu'à. Ça va donner quoi? Ça va donner quoi? Ah oui, les présidents africains, pardon. Laissons-nous, nous aussi, on n'a qu'à développer notre continent un peu, quoi. Oh, les mots me manquent même. Vanité de vanité. Dans quelques heures, je peux partir. Dans quelques jours, je peux partir. Dans quelques années, je peux partir. Ça va, ça à cause de ça que on va faire souffrir nos enfants. Il y a la famine. Il y a la famine partout. Passons à ça, c'est vieux. De semer des désordres, des chaos entre nous. Voilà un trou fou. Souzi à Babou. Wasi de Yangami Joyzin Sizatu. Betty Mzungu. Mtuna Abahuhe. Mana wantu waluwa hima ubanamba de wazungu. De wazungu do aranga mizao. Na mbioza wasumzungu wa domzungu. Awastua wana wawu wabili hafaransa. Na mtafadhali. Lazima rike makosiansi ibo. Mana rojo laba aride mzungu. De aranga mizao komori. Babu wantu uringa kamba buwa cheshtwani. Mzungu. Mana nchini makunokasi baka uho tamaha kumi. Tamaha 30, 40. Hamsini. Asho upia udwawe Afrika mbaki. No, ti mzungu. Yelwa. Yode ima anaramoke antubani. Wohi ima wasiabi la madom mzungu. Waja wa samba azali kasilawi. Waja samba kapta kudetane kawasita. Waja wa sa vanuwa imusa azala ala wehajin. Rumreme ngoma ya rumbwa umulidi. Au tari. Azali lazima lawe hatari ne. Wanzwana mrengel tari. Azala tola wa hatari. Awa tola wa hahayasa. Ha, wangajana mremezi hayasa. Azala lawe hahayasa utari. Ha? Nekati kudeta. Nekati le zivoti zwa tazibie kamwe. Nekati le zode ya lazim zimtowe. Kamtafadali. Berielewa. Rielewa buwanorza urbingwa. Buwana wantu wadunga tukaltezini. Wadungu tukaltezini. Hem kumurka ili wa kweli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.